Mambo vipi mtazamaji wa Triple P TV, popote pale ulipo, mimi natumai upo vizuri, weekend yako inazidi kuwa poa kabisa. Hii hapa ni E News ya Triple P, karibu tena kwa mara nyingine. Asante sana pia kwa kuzidi kuchagua Triple P siku zote. Taarifa ambazo tunazipokea sasa hivi ni kwamba star wa muziki wa Afrika Mashariki na Uganda, Jose Chameleone na mkipenda Dr. Jose Chameleone, ameripotiwa kwa ulazo ICU, wanasema chumba cha watu mahututi, baada ya kupatikana na tatizo la ini na kongosho. Kiswahili kinasema ini na kongosho, na maanisha liver and pancreas. Sio sasa, haya yote inadaiwa kuletwa na daktari Jose Chameleone kutumia vinywaji kali sana. Unajua tena unapopiga mvinyo alafu tena unavitumia vile ambavyo ni kali sana, vinaweza vikakuwa effect kinamna moja au nyingine. Sasa kwa Jose Chameleone imeleta tatizo upande wa ini, lakini pia vile vile na kongosho, na sasa hivi amelazwa. Ripoti hii imesambaa kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii baada ya picha hizi hapa unazoziona mtazamaji kusambaa kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, ikionyesha Jose Chameleone pamoja na mamake mzazi wakiwa hospitalini. Sio amelala hivyo unavyoona, lakini pia vile vile mamake amesimama hapo kando. Sasa hii ni issue ambayo kidogo imesumbua wasanii kibao sana, dunia nzima. Tumesikiliza kesi nyingi sana za wasanii kibao, kwamba msanii fulani katumia vilevi au kinywaji ambacho ni kali sana, au ametumia muda mrefu mpaka anaanza ku lose confidence kwenye masuala ya muziki na vitu vya namna hiyo. Sio, na imechangia wasanii kibao sana kurudi nyuma kimziki. Naweza nikazungumzia hata Jose Chameleone, naweza nikasema ni miongoni mwa stars ambao walikuwa wanafanya vizuri kabisa Afrika Mashariki miaka mitatu minne ambayo imepita, lakini mpaka sasa hivi hawajakuwa na utaratibu wa kufanya vitu kali namna ambavyo walikuwa wanafanya hivyo kitambo. Sio, sasa hiyo ndo taarifa ambayo nilikuwa nataka nikufikishie mtazamaji. Hii unaizungumziaje? Maoni yako kuhusu hii hapa, unaweza kuzungumza kitu kipi? Hebu niachie maoni yako kupitia sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.